Haya, wewe mama Kigunda nchi. Kulikoni tena wapi saa hizi? Akati mguu huu nakuja kwako. Hii asubuhi shoga yangu mihangaiko lazima. Haya bwana tuyaache vipi lakini uko poa? Mimi niko poa kama unavyoniona. Sijui wewe sasa. Namshukuru Mungu niko poa pia. Niambie. Wewe acha tu shoga yangu. Sijui hata nikwambieje. Najua wewe utakuwa una shida ndio maana unakuja asubuhi kwenye majumba ya watu. Viki bwana. Yaani sijui hata nianzie wapi kipenzi. Yaani kuna kitu ambacho kimenikaa rohoni sielewi mwenzio. Hapo nakufikiria ndio. Unakumbuka ile siku tulivyoenda kwenye sherehe? Yule mkaka mwembamba yule mrefu mpaka tukampa jina tunamuita wa michoro. Si unamkumbuka? Yule mkaka kwenye sherehe? Ndio bwana. Nimempata. Basi shoga yangu. Mawasiliano yakawa mahusiano. Mwisho wa siku nikampeleka hadi ndani. Mume wangu asinifumanie naye. Shemu. We, shemeji yako nani? Kwani nani ni shemeji? Mimi sikuelewi umebadilika hivyo ghafla. Nimekwambia hivi usiniite shemeji. Wewe mwanamke mnafiki sana. Nitakuokotea mawe nikuvugue sasa hivi. Shemeji. Uliniuliza kuhusu Daizo siku ile, nikakwambia Daizo alitangulia kuondoka kazini na sijui yuko wapi. Hayo maneno umeyatoa wapi ya kumwambia Daizo alikuwa na mwanamke na nilikwambia wapi na saa ngapi? Mbona kwa mwongo sana, mnafiki wewe? Shemeji, mimi sielewi, sijazungumza naye chochote yule mimi. Yaani anayasikia ni mapya kabisa kwangu. Sijamwambia chochote mimi. Unajua unakuwa sio muelewa. Nimekuambia hilo neno shemeji limekufa. Ukiniona mimi pita kule nipite huku. Si unanielewa? Yaani iwe kama wazee wa zamani. Yaani ukiwa mkwe kwangu, ukiona tu nimepanda kwenye daladala, nitashuka upande wewe na ukae wewe. Hata kama ikiwa daladala nyingine, nitashuka upande wewe. Si unanielewa? Sasa shemeji, huko umefika mbali. Mimi nakwambia sijui chochote kinachoendelea. Jaribu kunielewa basi. Ungekuwa wewe ungenielewa. Yaani Daizo kwa ajili ya hilo amediki kuambia kwamba mkiachana wewe na yeye anioe mimi. Yaani mimi niwe mke wake. Yaani mimi nilala kitandani uchi kweli? Hapana. Nimeshangaa ni hayo umeyatolea wapi kwa sababu mimi sijazungumza naye kitu chochote. Yaani naona kama masiara tu. Wewe mwanaume unamletaje ndani kwako afu na mume wewe? Sijui niongee kwa lugha gani. Nakwambia kanikuta bwana yule wa michoro yupo kitandani, mimi nipo kitandani, tupo bambe shule za mua. Unavojua tena tushamaliza wenyewe hapo tuanza kusifiana, sijui umenifanya, umenikosha, umenifanyaje yule bwana asiingie na mlango. Kuingia na mlango hajaongea, hajasema chochote wala hajafanya chochote. Yule bwana alichokiamua yeye ni kufunga mlango na kuondoka. Baadaye kaje? Yaani sijui hadi nashikwa na kigugumizi. Yaani hapa sielewi. Asa hivi yule mwanaume hatuongeleshani, hatusemeshani, akitoka ametoka, nikiingia yaani kila mmoja haijulikani. Ulale usilale utajua wewe. Sasa mnaishije kama mko jela? Si bora hata jela tutaulizana maharage ya leo yana chumvi au hayana. Yaani pale tupo kama sijui wapi. Selo labda ukipiga kelele Kirungu. Yaani nipo tu nakwambia yule mwanaume. Sasa nikasema niende kwa Viki japo akanishauri. Na wewe ndo kwanza na madiradira yako sijui uenda kwenye pati wapi. Yaani hadi unanishangaza. Wewe uko sawa. Yaani haiwezekani unajua kabisa unaishi na mwanaume wako afu unaleta danga ndani. Wewe zinakutosha kweli? Yaani hata sijui madawa, sijui ile kakani
hadi nimejutia. Unajua ilikuwa kwaje mimi yule mkaka nikamruhusu kuja ndani kwangu, tena chumbani ninakolala na mume wangu. Sasa mimi cha kukushauri, labda ukae chini umuyasovu tu, yaani ujaribu kubadilika. Unanipandisha sana hasira. Mimi sio shemeji yako, na kuanzia leo tusisalimiane wala tusijuane. Naomba mwanamke usinifanye nikakuvurugua sasa hivi. Niache. Shemeji, nitakuvuruga ujue. Au nataka nikuweke? Nani huyo? Alafu kama unajua umekosea, kamwombe mtu mwanaume wako msamaha, maisha mengine yake. Lakini unaposema sijui muendelee kuishi hivi, mtaishi hivi mpaka mwaka gani sasa? Sawa, nimekuelewa. Ni ushauri pia, namshukuru Mungu. Wewe jitahidi tu, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Omba tu msamaha, basi mambo yanaendelea. Lakini na wewe ubadilike. Yaani ubadilike. So unaomba msamaha leo afu kesho yanajirudia. Hata kama mimi nimekufuma kitandani kwangu afu na mwanamume, lazima nitaongea. Na huyo sio kusema sijui kaka kimya sijui nini. Hapo naye ana mambo yake. Wewe umeamua kumdharau? Yaani unamletea mwanamke ndani. Mdada mbaya wewe. Hilo usinichambe bana, kuchanganya upilo vipi? Wewe mwenyewe pia anakutokea. Basi sawa, utajua wewe sasa. Kama utasikiliza ushauri nilokushauri au utaendelea na hizo tabia zako, utajua wewe. Basi sawa, acha mimi nirudi. Maana sina cha kukifuata huko mbele. Nimekufuata wewe na wewe mwenyewe unatoka. Sasa naenda. Acha tu nirudi nyumbani nikapumzike. Basi sawa, na mimi nilikuwa naenda pale mbele, basi tuongozane. Kisima cha maumivu, nimeanguka chini, usaliti umenikumba, nani atanisamehe? Tears fall like... Vipi shemeji, mbona kama uko sawa vile? Hapana shemeji yangu. Kuna vitu ambavyo vinanichanganya vya kazini. Ndio maana naona niko hivi. Shemeji, ujue nakujua vizuri. Nakujua ukiwa vizuri na ukiwa ufundi najua. Kwa mimi sasa hivi nakuona kabisa uko poa. Sasa unapokuwa unanificha ficha, sijui kama inasaidia kitu. Bora hata uniambie, labda naweza nikakushauri au nikakusaidia chochote. Unajua kuna namna ukisha kuwa mtu mzima, kuna vitu kama usipovipitia kwenye maisha, kuna namna unakuwa sasa hujakuwa. Mfano ni kwamba ukioa mwanamke anayekusumbua, ukawa na kesi mahakamani, ukawa pia na gari bovu, vyote vikikutana sehemu moja, kuna namna vinakuconfuse sana kwenye kitu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mimi navipitia sana kwa kipindi hichi. Nimeona kutasiko sana. Mbona hatari? Usitaishi hivi mpaka lini? Inategemeana tu, nikumwomba tu Mungu utakuwa sawa. Wala usijali shemeji yangu. Pole, ila jitahidi. Okay. Lakini mimi naweza nikakufanya ukaza. Kama hautojali lakini. Kivipi hapo shemeji yangu? Sijakuelewa unachomaanisha ni kitu gani? Wewe umesema kwenye hii wiki au poa. Kwa hiyo mimi naweza nikakufanya kwenye hii wiki ukaa poa pia. Yaani inamaanisha hivi, naweza nikakutoa, yani nikakupeleka sehemu labda ukarefresh hata mind. Asante pia kwa hilo. Ila nimefurahi pia. Siku nyingine nikipata muda nitakwambia. Ila samani. Shemeji na wewe. Sitasahau, sitakubali, huu moyo utaenda. Sasa mimi hapa nimeshindwa nini lakini? Mtu niko naye macho kwa macho. Nimeshindwa nini kufunguka lakini? Baadaye akinikataa sijui nianze kujilaumu.
anilisha sota sana, maisha ya ziki shida, nishapitia na ingaika. Unajua siku ile tulivyokuja pale kwako kuja kudai hela yetu ya mkopo, ulituzungusha zungusha vimaneno, sikuelewa. Haitoshi, ukamchukua jamaa ukasogea naye pembeni, sijui ndio mlikuwa mnaniteta, sijui ndio vipi mnanong'onezana. Tena hapo hapo mkaingia ndani. Nini kiliendelea pale tena? Sikuelewa. Tukutete kwa lipi labda? Halafu wewe una akili timamu. Ukiona mwanamke na mwanaume wameingia ndani, unatakiwa ujiongeze, sio? Unanielewa? Hata kama maana alipotoka alikuwa anachekelea sana, yani ni mtu fulani ambaye alikuwa anafurahi. Sasa kile kicheko sikuelewa ni kicheko cha aina gani. Lazima nielewe hiyo furaha gani, yani ulimpa kitu gani ambacho ulimpa furaha mpaka ikapitiliza. Sasa nikikwambia nilichompa kitakufaidisha nini? Basi sawa, tuachana nayo maana nisiongee sana. Tunakumbuka kwamba tunakudai. Kama mnampenda. Na deni hujalipa. Sasa tufanye hivi. Tumalize mjadala. Nipe mimi nipige. Alafu kuhusu hilo deni tuachie sisi. Wewe tu. Sasa nataka niongeaje? Nimekwambiaje? Nigea alichokula. Maana yule ni pachangu na mimi nile. Alafu hilo deni tuachie sisi. Sasa kama nyinyi ni mapacha, si ungemuuliza yeye akakwambia? Hajasema sasa. Yaani yeye alikuwa anafurahi, anatambia sweet nini. Maana yeye pale aliniambia kwamba naenda kuchukua TV. Katoka hajatoka na TV. Hapo alikuwa anafurahi kinoma. Kwa hiyo unapokuwa utaenda kumwambia? Yaje wakati nimekula mimi? Sasa mbona unasema mtalipa wote? Yeye atajuaje kama umekula? Si atakuja. Yaani mtu ambaye kala vitu vizuri sehemu lazima arudi. Kwa akija pale ndo unampiga vimaneno analipa. Hamna shida. Lakini so ule alafu ujisaulishe kama umetoa ahadi. Si unanielewa wewe? Kuhusu ile deni. Nina jamaa. Nusu kwa nusu tunalipa. Kama ni hivi saa tu ndo. Wende. Nikabutue nikale orodha. Safi kabisa. Tangulia. So upite kwanza. Kaje? Tangulia nione ulichobarikiwa na Mungu. Tangulia.